sometimes mimi utafuta inspiration. Artists who are inspired at times by emotions. I thank God sikosangi neighbor ku trigger inspiration. Kuna board meeting mimi ukosa lakini wanaosengenya yao ni lini cause walai wote wako na same manual. Eti mimi ufuambio na hasira mazee sina time ya material. Vision inani bacon lazima ni speed up ni sihate bacon. Sometimes I can be petty lakini sijai pata cash kama petty cash request. Leo naitaji that Jesus deliverance. Ni ku glorify the artist tunani hasira kuvunja utaifu kwa stage. Right now God ameni bless. Mazee hasira ilifade kabla ni itumie kwa platform. So I hope nimeku bless na kesho kicheko itakuwa inspiration. Jackie the Maggie. Like, share, subscribe.